Merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Garim shukur yaon. Amara yasa. Na karina ule mewa hum shukur. Yani jatela kwa sababu kwa mna ule mewa. Ujare wana anaban. Imakuswada ya humu na nualeo. Usindishi ya ujuma. Msafara wahazi mujuao ikao ulemengu wa ufanya uharuma ya ntihadu zenturafanizu kabati mdutubyo kaya jumu ya madola na umoja wa hizi ntiza Afrika na umoja wa hizi ntiza Ulaya wawe hanyi jumbe za dungana uharumwenti ya hatu za jazafanyazi vanu uharumwa mfumu wa kamili awe yandogo muhimu wakumoru wala dhimu wajue ezala wana uharumwa wa msafara huu yadanisi tarjifereshe yao enami na wako onde hazi watukufu wao waifanya ranti juu. Kwa fanya hazi kuu ya ushukuriwa. Eshawabe habanu waje waone waishie. Waone hema to hao, waishie hema shishio ya hao. Ezilio ranti juu. Ezijirio vantiju, ikawa waka uzishia na uziona umahala ihu waka amanga Marekani, Addis Ababa, Bruxelles waka ihu waka uishia na uonambe si harmwema mapichi. Shawatama ni waje vantiju, waje wa shuhudie hema tue hao waone he mashishu ya hawa. Aji. Mwenge, umoja wa heze janibu za siyasa kinyume. Gari tosao, umsafara uo, waho wa jeni watukufuwa. Gari tosao haswa, ya huka sinde rautaha, izo wajawu wakumono gela dhimo wazijue. Mka umoja wa heze janibu za siyasa kinyume. Nduwa tahamu misafara inu iji. Mwishelea uka mifumorakaniyo. Ngabo ujumbe wana nyasi. Wajuha wenda hata wasula disababa. Na mahala wasa ya. Mwenge umisafara unu sindera utahawuti. Kinyume ya hizo, mjoka ya serikali kwa jaka handa waje. Ba umwiso wajuhata, wajusai waziri, waheza barzandani, yendata yuende yao neombe kawatichi. Na hiyo haswa besende za kutongeza wajitahidi waje. Yabuwa nuwamba, ayy, yunga yao mbesenga wosha zidzi wao, ata mwanzori tende. Ibeke nga jifereshao na msafara huni. Wajeni watu kufuanu waja waishilia ze janibu zonti pia. Kushende chawa beha huni. Waje waone waishilia. Waono au kawono ka wakomoru wa harma madamano lihe juma ya juzi waoneza jiri. Wono anduwarengwao, wetulemo pirizo, mesirikali. Wono mkadamizo, waiza haki za kibinadamu. Neza nafasia za hema raia. Izo waka uzishia iho, shabu wajahunu. Wazishu, diwaziwono.
Rekiona na serikali. Waonana na serikali za zisiwa. Waonana na vice president Jafar Ahmed Said. Waonana na zijani buza siasa. Rezemilia yezi. Rasir lo kinyume nezi. Waonana nema kungumanyo, nema shama ya kiraiya. Kizungu, kalima isa injia, ngerumilawo, kizungu, liangwa onde société civile. Onde mashama ya kiraiya, kwa tiharu wa siyasa. Waishilia ze janibu izo zontipi. Menge ngarifanya otoma, mengunime mana rjiferisha, ono msafara unu. Ngarifanya otoma, ya ukaisa uzi ya baha waje wa ikomea. Warambu uwa, isa uzi na mnilo bantiju. Mungwaiweza mjuwani otipi ya ukaya, bada watimize hazi hao, kwa jajita mka. Chaiyo, yono uruma wanikiwa, waruma waje waishie, waje waone. Wandu wajitamuka janibu nzima ndi umoja wa heze nchi za Ulaya. Wajitamuka hamukta swaru waone saukaya ngwaste hiyo uhuru wa he Komoro. Kayo nchi huru. Anifasiri abo ndo kaya ngwaste hiyo nchi huru ilona serikali irumao enzi. Shaya kwa tukubali, mwendeleo ikawo kutu harumaze kanuni, ne sharia, neze tartibu za kawaida. Hamukta swari ndi namna heze nti za huu moja wa enzi za ula wajitamuka. Ngwaste hiyo, uhuru wa hiyo nti, shaka bati namna wajuka aradhi, au wakubali, au wasaidie, tartibu ikao, ngaziro arao, sharia, neze kanuni. Wasa kwa jaji tamuka. Shabila shaka, wajugi tamuka zintuzi jauzini. Mge, zijanibu za kinyumene enzi, garlindao, umjitamuko wahe marengo yake. Lasina yakini ndondondo ya ukaya kabati shaka mwajuda fi haki mwajuda fi unafasia kaswa mwajuda fi umrejei ya enti hatu harmemi konti ya kikanuni ikawa ivojwa minuhu dotofutwa kabisa wahi mahakama ya juu andrame ngondor mavoti na avu kabati mahakama ya juu ya joka uhukumu yoru za bamara zinji yungi hamanu wa rompira kabati arbitri mingabwe ni juwera ulo na mfungu jore maola magudasi ya muzano ya tedebi kakabati arbitri mingi amukta swar yori mada ramparani vanu leor jeri moneseni ehazi ikao, zinatijia ikao ndo zilawana, zalawana nemi safara ila. Kwa jadita muka, sha ngarilidao kabumbwa ibenza were jei kwa makazini hao. Waonesa emazefu wao wa waruma, wawe sayondo wadu jita muka. Wambe izo waona, nizo waishia, unu masiwani. Namoshelezo kami safara inu bada unenanema rengu na yabubwa manu. Shafa na msafara, wende nzuwani. Baadu yao tena fa na msafara, wende mwali. Apo ngaro nao kawaka ujitahidi ndodondo. Waone umahala wantipia za nguwe na mnaziri. Bila shaka wende nzuwani. Shuhudia, mandamano ya tabaziwa he mizinga iho no waulua wa iho. Wajawubo enda mwali wazishuhudia hizo. Japo kwa wazishuhudia vanungazija.
Wenge autimizi si jani buza siasa kinyume ngariji fereshi yao na msafara unu. Na ze natija zijo roha au ze sazadi so roha tumkwa hivenza. Nga sina ya kinyuka nga zijo nika haki yensi ya hatu. Nga zijo nika haki umma wa hatu. He faida ne masulaha ne amani ya he yensi ya hatu kamili. Mkazi yabo kawalama ngaona dawonjeza wukaga wo marhaba kushirishwa tukufu assalamu alaykum ndinjeza mbabi ukanaho usiku ja leo rajitekeleza wakomorwa lindao riwani hizo fikirio yo lindao quando pia wajuao deja e position hatu ya kanaramba kavana ukavoti watina ukana ze sharia zakatwa zireje haswa ni kurukonsione hiyo jeheli ko wanu wajeni wahaja wenji wajitekeleza ya ukana kila vimu e kurukonsione li reje ngesa ila wando watinziani mpango wavoti. Donc position yo car j'ai badili. Position yo ni yo kasi yao. Wajeni waja wajana rongo ya saya lazimu waihunde ngi wende sawa. Waka mission jaila yo huja yangalie zijani muzonti pia e kango ajo kubali wa kentiar mo la tabu nzima hena wandu waihensi zefikira zao, ngeijo utungesa, wanruwa hunde, mwelewano, na consensus ya ushinda wanruwa avanse. Upande wa hatu, si opposition, amane ni mzijuao, kasi uver. Sha upande wa hesirikali, atendelwa, Colonel Azali, waharaya wa avanse. E position ya hao, ya ukana, kwa tunji ya rma negosiasyon diyo wiyo. Abonge bidi unyo kumorume lewa. E ukana wanruanu kwa tunza amani. Gebidi wa kumorume lewa, ukana wanruanu ishu wa tahao ni utabaza imasiwa. Wanruanu kwa tahao watedamu wa rma enzi. Abonge gara shemezao ili haina mdu ya kebojua. Yado kubia. Yado tawa ziajali. Wasikatutu yanza arma enzi. Shesho ranzao, riwaniyao, nezi haki za enzi ya hatu. Na ufereshe wa nanyasi ikawo ngwa umanga. Ikawo kwa tulala. Haujitanga nyanasi ya uwania zi haki zinu. Na uwabeshila marhaba. Haukangwa hule nasi. Ijo kiriko zio rio na hunu kwa tuzi enshi, sha wajihimisa hensi ya hao, wajihimisa heze entere, numkova zima wa hensi ya hatu. Donk, karuna ujua iki karu wa fereshea, iki karu wa beshila marhaba, haila sutien ika yao, na zila aporu wa zibali yao, harimu ambana jainu. Harimu mgu. Ike, wananyasi wa rumawa enzi, haswa ni mwahi daula. Ya hunde wakati ya siuhe, masi umajima. Beka haka renge usiku zima siuha. Ngujo fikiri. Ngujo lolea ya ukana ubali anti inti sawa ya ubali ya daho. Haka namna liyo abaha. Ketu bidi ya renge, kate shawiri ya heleda hula hae, watina utanganya uwana hae waranda zivadima. Ilo neleda ho. Hakaha hunre bahti, hazaya, hasomesa, uwana wawabaha, wabaliri, ngofanya uhazi. Yabwe ya juu kana, yabwe mungu haka humba, nzia ya ukane fikra hae, ititoka kabana uka mruju kakontriri hayo.
haizo ija ikana mwishilao tena wanahahe wanu imanda ya mandu ya hahe waka wanazioni waka usoma lewa inu uontipi ya waja wafanyo hazi ya wafanyo hanyirushambao mabadiliho imabadiliho ya fanyishiha ngebidiu ya kubali ya wahena mdu yao ngele fikre ya hahe uwanaya waza ya ranzi zefikreza huwana kazi na ukiristo kanzima waunda weyaza ya yalila kathalika nzi ya kamili kabananzi ijuhao batina ukana vake regime vake na parti d'opposition kejahe ya dunia abonge emananaba ya ringe usiku zima ya suheniri wakati yo zefikreza nje mamweseye engazijohu urejeni, usoni mwahe, yashawiri, walo karibu naye, yafikiri, ya ukane makati ya kaya hisa ya lawa. Rihisa rinjia, arimwa makati kayao, haina mwanadamu katsu jitosha. Rihiwasuili makati kao, haina nsiende ya warma mendeleo, ngebejiu ya tsanganye wanadamu ontipia, hena mnu ya towe fikra hae. Ngesa ila wanwajo utsungua zenjema wazitenziani. Hensi hatu kwa nama. Nishili yao. Ihunru daraje ya ukana, kavati sektori itoka yonti, itona ma doktori. Itona ma ingenieri. Itona ma administratori. Aguma nada muna lewe, ya fikiri ya ukana, kana ujua, yari balie jazi nyama ngembidiu ya ishiye ya fikiri ya lole ya jokana ya we haina sauti ya mri yavo ngiyo ahaku ngila vimu we ya tedeziwa ya jokana ya mungavo wa mlodi wa lodi ngoni mwa ngembidiu ya elewe ya ukana kana ujua yake imamu na maamuma yoke kiri. Donc, garin sahao. Ya hunde wakati, ya kenzi, ya fikiri, ya wende kane nzia ilunga, ni ungyo hatari nezi. Ngyo hatari ya ushababi wa kumori. Ngyo hatari, no mjitekele zo hatu. Ngyo hatari, ne demokrasi. Kena ujuzu. Et ma catherine lui avait. Yambe. Ou arigilia, ou en amoureux d'un problème, zinjo hao hane zilohono. Gabidi a coupé le canagem wadaouda. Ne d'un yava hit sanganiha. Giovadzima. Haina, zirenguao. Ava haïne zilawa, ou mareka ni ava hangar tsuozi jua. Uwondo mtsanganyiho ni utsanganya ze fikra ni dunia ya badili. Ni madiktatoru wa isawalawa. On n'en parle plus. Mur de Berlin jisaili. Ni kazakifu. Ni dunia ngyo ya utsanganyiha wazima. Wajifikirie, walole, waone maendeleo ya lavimu ya tulonziani. Kwezu watuku. Sinau ka mle aka o wanama ba wa tsaho intervene shan sinau ranzi o habili o shababi wa komori la mwanamshe la mwanamume yo kana sikara tsuani ya posto ngari wani yao ze haki za kibinadamu ngari wani yao i demokrasia nsi yatu ngari wani yao namna manadamu ya lazimu ya jitekeleze. Ngari waniyawa hena mdu ya kene haki ya hahe ya uroha zuani ya hende mwali ya rohe mwali ya jingazija ya sirkwili ya rimwe masiwa ya hati. Izo nizori waniyawa. Ngari waniyawa ritibaliwa harimwa antika au kavati mishinzi ya kidaula. Iyo ni mwana riwaniyawa. Abonge rjohanza haswanyi mashababi. Mringarie, mbwana inu riwane. Okane kama udu inu.
rikubali rinjia anima processus electoral ya chilwanziani ngendo ya fute umkovadzima wahimasiwa ngendo ya fute umtsabazo ya administration ya mwemasiwa ngendo ya fute le circulation ya mwana adamu haukavori yisari mbao shinzi ya ukana ya fanyo zianzao kwezi watu kufu amwambo Mungu kese message zatu gazi njeoni hitani hani mzelewa mtoe wana fikra watiti bakari tivanu wa hau utahari idailie wandu ikao wahidi mapesa ahedaula sheisho ridaiu heni ya hiba ya valunga ze procedure za lazimu za kimahakama chake karti wa udefande mdu itoka yonti kayao harende nai ya rumainti ya hatu sha haina harenda nai rasina mahakama ze procedure nazidungwa nge kai jale oinu mdu uwe bidi ya hukumlo ya hukumlo sha batike ubanguzi wa rangi batike wa mzwani haumu mali haumu ngazija haumu mohoro haumu mtuje wanadamu na wimisi wa sawa haka wanti pia wazalo armale toifala kumaru nga sina garumbo Mungu ya sharia shiste hilo wa salamu alaikum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم صوت بيان قبلو ما هدي سير صغير يغانو نا اللي سؤال يكونوا يرماو ينتي وقت يكونوا دولونو يبتو سيسيا هزي بوتي لما بدلو ينزويا جرسي وهرما ينتي وتنا موافقيانو وهو انا واهنتين كوجتينا هرما سؤالا يهم نجو الكوموري وهي ديليغاسيون جمع دولة نموجا واهنتين في افريكا نموجا واهنتين في اوروبا وجبان واتانغاني هاني هاني كوميونيتي انترناسيونال لو هرما انتينو مامباسادور ني مابريزونتا واهنتين اورغانيزم انترناسيونال هرما انتينو ili waone suala yinu inamna ikawa ndio ndao harmonisi ni maslaha ya hayo ni zikhatari kawa lichukore ma yetsi zijanibu za kisiasa zilo harmo position zionisa ya khatari kawa ndio himilenti wakati kawa ndio lunu ndima na kaze intervention ikawa ndio za jabanu zifereshe haku kumjua hizi zitelegasyon hizo harmonisi inu, ili waji washuhudie, waone, wamilwa, waishie, zenongo kawa ndo silio harmonisi, ili wajua utowa ze hukuma za hao bawa, inamna ikawa ndo waonao, wakabanu, amnamna ikawa zonda usabanu, ule mengu urendeha kori nzima, manadamu nzima. Ye muhimu, kwa sison sipia ngari shemili zao bata ya rais wa dawla mushemezizo ni amani ya hensi uwamweja wa hensi inu kwa uwamweja wa hensi inu unrauji ya na problemu gasnama haya waza ya hukutuzi zaka hujazi tuangezele o wajiba parahani he umakinifu na utulivu wa siyasa uharuma ya dawla inu ya kumoria hatu inu ikawa ngatamba kaya raisi waheda ule uliwa basa inu mungu mwa mkondu wakawa nisheze rongo hizo ya amani inu ya japarhaniha na lisuala humkonti wa mwali ikawa ndu wakawujana shariashinu wakawujana wa mkonti unu watongeza leho idaula harma kiasi ya mahakume na mitanu ya kamili roha harma amani roha harma mishiliano roha harma mwafikiano roha kaina mrungu shindo hazungulia harmonisi inu wetina tabu wetina baya ze mishkila za ka harmonisi inu za lawa bila shaka ngatuka nga sina problem za hatu za maesha zonde zinunga kwa lazimu kele ho ngarindu mbiyo ni wane nizo
umkonso mwali nga mjoka ya ujana umakini fuwensi wa AWA. Ya munga leo kuhuja rirudi rireje idingoni hamana mna ikawando zao ni suwa mamka ya zirungu ikawando za franzazi mziani zimu nga juu tamba zima siwa rejei dingoni hamama haya uwaza abunga mna kayo khatari ya mawe nsia haku ni amani ya hensi inu yende mana kayo sisi ngarwana ukaya ila simu ila isa wa daula na nisirikali yahe wafikiri warejeze dingoni zimbana zinu zirango zinu no msau guguru ya ukaya mwanzawa wasulisha dola inu harumwa muharbati na mabaya mwanzo ni kazi yabwa nishili zimrongo haini mwanada mwanza akiri mwanza uoni mwanzo zimrongo ikawe raiswa ya daula hawaba Beshin Jakar mon konsu shati wishia maze tele matangazo hawamba armai diskuri ya he amtuje juzi armai twai amba haina mru mwenza akili ekahamiro kaya zirungo zinu tende na mnai utijau bahimru kubali hare jaidi ngoni ika continue juma hanza yafanye guguru zuhazamba hubenuf avunga ranzauro ni sekange ladhimu Zakiliza tu zifanya hizi, hika e majority hika unilo harmoni tia komor, wauna zinu gosi mukabanunga rendo na hi, baada ulangia ulianga miziwa, na wote na rjaranga riwani community international, nizeni jumbe zajabano, wauno haubenuf, yahatuari hika dijuko wana nini na daula hii, na wapakika na kujihal, ni la simu, ni la iswa daula, na ni sirikali yake, wauni kaya kisula dhimu watu kuntunie ilihaza wasulishe edawla inu harumwa wangamifu harumwa mabaya harumwa instabilite ikawo ikhasara ili hatu suntipia ya mbonge yoni manakale o ikawo jabanu jije juzane moniseni zinatija ikawo ndo za parihaniha juu parihaniha insha Allah baishe zonisoba mkazi delegasyon izo kwa jatua deklarasyon onisa mahadisi kawon wa jirisa armintino shayzur aminin ukaya wo waonu haubenuf ukazeno gozinu sinungo maslaha kala unga renda wa mandam na zoni sobam garenda wa rumwa voti wetina ya kuru konstitusionali kawende hakim ya lazim ya hukumu aina rogo chuko fanshar ma edawla yin ya honga ronoka ngarelo haruma baya ya msajaja zoti nungo zaki sharia zoti nungo zaki binadamu ustarabu Aukazi soka japa rukaya harumwa oleme. Mtuanza nikemle, aukazi rongo wacheleba wazuni sauraji, chartu kaza ronisa. Rongo hizo, ihandani, resiluka ye mkonti, umwali, ujana, ye amani, warumwa inti inu, ajani. Ewange, risirudiri umenye. Risirudiri umenye zile kawo nusisi razifanya. Kawo era iso hende mdraka uhinisi ya zirongo hizo handani, Umkonti huo, munga sivile wa ajare jeza hamini, umkonti wa hila ulainu, ni ama ni kawa iparahania, na sinamaya waza, suansi pia nga kubalihania ukaya, lewe mzuani, mjokansi hata edauru yahi, kanuta hila, kanuta tabu, hiche, ni munga zijane namna hiyo, ni mwalinde namna hiyo, ni munga kairi, hiche zire kubali, Jigingoni, bali yonde akili ni kuwa ronti pia mbaka ya banti jau, kwa ya mwanadamu hakubali, hamba hari jigingoni, hamba na mlekao, ya isi, azamba, hamba, indisukula. Yonde mbuwa handa wabili, lakande, ukazi yabo, mbuni isi, ukayende, ambazi rungo hizo, hanuwa kutuba ya msuje, ya mungi kairi ya kubali, ukaya, leo, wanawahe kongoro. Huu njiwa hao, wambuti jau, itinamna inu, hee kwa minote international, Nane mambasaduru walumani, nane zi delegasyo nijumbe za jabani, za hule mengu, za nesawu ni mengu wa basaini. Wamba, hakika za nungoti ni namna inu, ya wika ulazimu, hai na mbogu za akili, ya nijaydi mboni, ya one, zulika ulazimu slaha, ya ho, mpazu yao, insha Allah, kwa wana yesu, wana yesu, wana yesu, wana yesu, wana yesu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa sallam. Au stade de Bourgogne, nous sommes journalistes, nous sommes
masujia wakomo. Waja, waono, wakia, washudia, walawa, wanoto shahidi, watualie, waregena jawabu. Yode hikma, le darsa reitowa, hamazi nguzari ya wana. Monima insi, isirkali, yone sakibri, ujabari, bonefu, warungu wangu mungiyo bale bale wakazangu wanda watu edati ya vote waendelewe. Wahabili utadamu waiti nguwa kontuinye wata watu edamu yanginu. Wasinge aminiu kwa waja waona. Kawajo juwa like maguverineri wa ili wezi suwa zilibwa viza komoro. Makamra isu wezi suwa zilibwa visha komoro ike magozi vili jaba. Ngerilida ujawabu. Nalijabu nito kama wafaka. Baina ikawa na nyasi wami. Hafikra kangwa na bunduki. Warungu wangu andao mbeli kwa seregea nyuma. Ngeru hambi yoka nguvu za bunduki, tside risa sila umu nwa za bunduki. De hikma, yambra leo na ibunduki. Iyo bunduki yo, ikana Lura Bagbo, afaisa na votaru wa parakenti. Ikana Ahmed Bakari, afaisa votaru wa parakenti. Ikana wangine na wangine. Wakomoru wa judi sao. Basi wangu naka warungu wangu afaisa zote mto fanyende. Wanosu faizo sudongo fanyi wangu waziju wawo. Na kara isalamu wa mipaka ya daula. Yosa wa nambuzeda wa pasheni kula iparo ipueshi tuwa. Wa salamu alaikum. Kisine kuzi minaka ulu mzima. Ulu leza mwagani. Mfundi. Esti kileza bani. Alubaha. Ndongo wa shingazija. Nisuja kawa ndongo uwe ya njuwani na mwali. Sa uwe ya vangazija. Ya ukaya mruwa dingoni. Letu kiria shindwa. Ndongo wa shingazija. Mruwa dingoni letu kiria shindwa. Yani mdoa dingoni yacho na baba nakufufuliwa ya mbaukaba nutijau vanuranti yacho na baba nakufufuliwa balangonelwa nisipa ya mdoa dingoni na kasina ya kini ya ukaira isi yeti mdoa dingoni na tengweni Sheika hendelee na mna inu katu bali abo kukujo kange mdo wa dingoni. Awe hende ujirendo mdo wa dingoni. Shati katu aminukai mdo wa dingoni. Shangu ujirendo mdo wa dingoni. Tukiriba abo mjo katishindwa. Na yu fikira ndemevu. Kapati fikira ndemevu ngeni yu. Utukufu wa manadamu. Uhuu wa manadamu. Dekae, dia takubali ze fikira zae. Mru waji ukaba nu inge afikiri. Indo mbabi hanami matalani ukiri. Utukufu. Shumro di ngoni, bale zingara baba nubala ya tampa kawungo muhono duwa dupu zidia. Kitu wadi ngoni niyo. Tishakali maya yamba, shanti na usibitifu hawe cha mtu yamba bati ishia. Arayamba salimani yambu. Akawadi tena wadu yutika yamba tengweni. Shaba nika mjua wanyonji irora isi wangwa reje dingoni. Kaya hakikawe yonde fikira iliyo na itijawu. Ndaramba ukawe yonde mevu. Tabakai kalimai mdongo wa hawamba, mdo wa hae yonde waka uhagiki. Anga mjoo kaba nyon zero raisi wa mbware jilingoni. Yotin zero. Kaya rezono haru mwanti zinji. Ule mengu. Maraisi wa kena fikira ware jilingoni. Kaya maranyawa wa haraya. Yoke jawabu nguwa, ni kinyume. Yoyewe ni kautukufu. Uti uungufu.
abo kujya bunguha kawishire maranya waho abo tukuha abo kama timu tujo swifu sheka kutuhirishire maranya abo ndo kwa kwesa yongo jolani wanu lemengu onti wakomorongo jo hulani ulemengu olani hautimizi tarehe yonesa ukabanu bunduki laula alama ya mri ya shindwa abo so shindwa eka kutina nungo za wamba auza urende kati bunduki abo ya kikabo so shindwa akabo kutine maranya matalani uhoziye maandamano ndio na makabo nukatine maranya Shengenge nao, ana wafanye, wajujile mkumi inga mine maranyi. Shabane manazi yao, nemana arumia uzi mvuzinu, yula dhima darasa, rojo hile nga havo, nukabanu kujua nukabanu mlimevu, katina wana maranyi yao njiji. Yabange, yuna atokanta huli hundi zofundi ya baba nune njeze, ya ukaya kakati utukufuwa mwanadamu, jika haishia, zi mwanadamu mwananyama mbia, kaswa ndeka mwada ula haishia, zi maranya mwambia. Apo kuja kumbuha, apo utukuha. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.